Ilani yoyote. Japokuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amelaani ubomozi huo alioutaja kuwa haramu, wafanyabiashara hao wangali na maswali tele baada ya vijana hao na kuweka ua wa mabati chini ya usimamizi wa maafisa wa usalama. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Mwadhuva na maelezo zaidi. Ubomozi wa vibanda vya wafanyabiashara wa ardhi iliyotengewa ujenzi wa barabara katika eneo la Woodley jijini Nairobi unaaminika kuendelezwa na genge la vijana ambao hawakuwa na kibali halali cha kutekeleza shughuli hiyo iliyoanza mwendo wa saa 9 asubuhi. Hapa kuna magari za clients, kuna maduka zilikuwa hapa, makios, vitu zote zimeharibiwa kwa njia ya wizi. Wenye wamekuja kubomoa wamelipwa pesa, wakuja wabomoe na wakuja wanapora. Shughuli iliyomvutia gavana Nairobi Mike Sonko aliyepokea taarifa kwamba kumekuwa na ilani gushi inayodaiwa kutoka kwa kaunti iliyotumika na walagai kutaka kuwafurushwa wafanyabiashara hao. Sonko akatishia kumchukulia hatua mhusika mkuu kwenye kizaza hicho anayefahamika tu kama Morris. Na vile nimekuja nimepata UCPD, nimemuitisha makaratasi. Both order wanasema wako nayo, hawana. Nimejaribu kuitisha, hawana, tizinatumwa. Nilisema tumesimamisha ubomoaji Nairobi County. Na rais wa Jamhuri ya Kenya akasema ubomoaji tumesimamisha kwa sasa. Ubomoaji naendelea ni grassland, public utilities, riparian land, land zile ziko juu ya siwa, juu ya drainage, ndio ubomoaji. Lakini hapa hakuna land iko juu ya siwa, lakini iko kwa barabara. So mtu hawezi kuja na order aseme barabara ni yake. Hata hivyo, hali hii iliwaacha wafanyabiashara hao kwenye njia panda. Vijana hao waliporejea na kuweka ua wa mabati chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama. Cecilia Wakesho Mwadhuva, KTN News. Na mtazamaji kutoka hapa Nairobi.